السلام عليكم يا شيخي. السلام عليكم شيخ نصيب. نعم شيخ. السلام عليكم يا شيخي. السلام عليكم شيخ. Nama kwa utani huo Harmonize na pamoja na Diamond wamewacha wengi vinywa wazi kwa hii video ambayo inatambaa hivi sasa. Ameandika tu katika Instagram ya kwake Harmonize akasema ala tunakuomba uzipokee funga zetu, tusamehe makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadan. Asante rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na kutuweka pamoja vijana wako. Was nice meeting you Shehe Nasib. Ramadan Karima. Ni msomo tu ambapo Harmonize ameweza kuandika pake. Basi maoni ya watu ni wengi, manake kama kawaida unajua sio wengi ambao hufurahia mambo kama haya. Tunaona kuna Nula anasema kabisa Kiba alivyo kiburi, sasa move itaenda hadi 2025. Kuna mwingine anajika kuna jana anasema yote ni jamaa, ni njama ya kutaka Clown FM isingolewe. This is not real, I'm telling you. Ni maoni tu ya mafans ambao wanatamba nayo pale pale. Maoni yako ni yapi? Comment below.